Rafiki yangu Sagara, nimekuita hapa nina shida, nataka unisaidie. Ni kazi gani hiyo? Si unakafahamu kale katoto alokuchukua Kipalala? Huyo mtoto mimi simjui na wala sijawahi kumuona, lakini kwa hiyo taswira naweza nikamfahamu. Una shida naye gani huyo mtoto? Hapo sasa. Kale katoto kale, nataka nikupe sumu uende ukakaue. Najua wewe hii kazi utaiweza, kwa sababu wewe upo karibu sana na Kipalala. Kuona kuomba Sagara, nimekuamini ndio maana hii kazi nakupa wewe. Uende ukakaue katoto, maana sikapendi hata kukaona. Na ukimaliza hiyo kazi ya kumuua yule mtoto, nitakupa zawadi nzuri kabisa. Hapo kwenye zawadi ndio umefika kwenye pointi. Mimi ni mtu ambaye napenda zawadi. Pia napenda zawadi nzuri. Kwa hiyo kama unaniahidi hilo, nitafanya kazi yako. Hapo kwenye swala zawadi, wala usijali Sagara. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Kwa hiyo siwezi nikakudanganya kwa chochote. Ila ni yangu tu kale katoto kafe. Maana sikapendi kama nini. Sawa. Lakini nitafanya hiyo kazi. Lakini sitatumia hiyo sumu yako. Nitatumia njia ninayojua mwenyewe ili mradi kufanikisha hiyo kazi. Basi sawa, lakini naomba uwe makini sana. Maana unamjua yule mzee, ana macho manne. Kweli, upo sawa. Kwa sababu hata mimi Kipalala ananiamini sana na siri zake nyingi huwa ananishirikisha. Kwa hiyo hilo jambo naweka maisha yangu hatarini sana kufanya hiyo kazi yako. Kwa hiyo nakuomba, timiza maneno yako. Timiza ahadi yako. Nipo tayari kukusaidia. Basi sawa, usijali Sagara kuhusu hilo, wala ondoa hofu. Na mimi pia nipo nyuma yako na kulinda kuhusu hilo. Sawa. Hamna shida. Sawa. Mimi naenda. Karibu bwana. Yaani aka katoto. Kanifanya. Mchoko. Vipi? Mtoto mchukue. Mtoto? Nimchukue ili iweje na nimpeleke wapi? Maana mtoto nilimweka hapa hayupo, kamchukua nani sasa? Kwa hiyo mimi ndo tunasaidiana kulea wewe mtoto? Nimekuuliza mtoto umemchukua wewe? Sijui alipo, sijui. Afu tena hapo nyumbani tubaki mimi na wewe. Mtoto nimewachapa, nimeingia ndo nafika hapa mtoto hayupo. Mtoto kamchukua nani? Wewe unajielewa kweli? Huyo mtoto unaniambia mimi nikushikia na mimi nimchukue kwa misingi gani ili iweje? Kwa sababu wewe na dada Loeni hii moja. Mtoto mlikuwa mtaki. Kwa mimi nikamwona nimlee mwanangu mwenyewe. Akili sasa nafika hapa mtoto simuoni, namtaka mtoto wangu. Nimchukue na mpeleka wapi na mimi wa nini? Kulikoni hapo? Mbona mizozo? Toka na huko nasikia nyinyi tukelele vipi? Si huyu. Anakuja tena ananiambia ni yeye anamtaka mtoto wake. Makubwa. Dada mtoto mchukue. Tena wewe kaundime tena koma kabisa. Sawa Mimi mtoto nimchukue nimpeleke wapi? Yaani kwanza usinivuruge kitu chako. Hapa ndipo nimevurugwa na mambo yangu. Naona unanichangashia mafaili. Huyo mtoto mimi nichukue nimpeleke wapi? Maana wewe na kaka nyinyi mtoto mlikuwa mpendi. Mlikuwa mteki kabisa kaya hapa. Sasa hapa mtoto mimi nilimweka hapa, mtoto kamchukua nani? Kama sio wewe na kaka. Nisikilize kwanza. Mimi nimekwambia kuhusu huyo mtoto sasa hivi sihusiki. Madhali umemng'ang'ania, utajua mwenyewe na maisha yako. Lolote litakalokukuta mimi sihusiki. Sasa nimchukue nimpeleke wapi na mimi wa nini? Jamani naomba mnisikie kwa makini. Namtaka mtoto. Wewe na kaka namtaka mtoto. Dada siki masiala. Kaundime. Siki ngozi nawe kabisa. Hakuna mtoto na wewe. Mimi nakwambia sijachukua mtoto. Huyo mtoto wako nichukue mimi nipeleke wapi? Kwanza mimi najua kulea mtoto cha kwanza. Wewe mwenyewe ndo mwanao badukani mnaenda naye wote, hata chooni mnaenda wote. Nimchukue mtoto mimi nampeleka wapi? Wakati gani? Yangu wenyewe ananishinda, nimbebe mtoto. Sikia nikwambie dada. Wewe na kaka nyilenu moja. Na mlikuwa mnampinga sana mtoto kukaa hapa.
Kwa mimi nimemweka mtoto wangu hapa, nimeingia ndani, nafika hapa mtoto simuoni. Najua moja kwa moja wewe kwa sababu ulikuwa mpendi yule mtoto na mara kwanza ulimchukua ulienda kumtupa, na namtaka mtoto wangu. Kaundime, usitaki kugombana na mimi kisa mtoto. Nimekwambia sijachukua mtoto. Nimchukue mtoto nimpeleke wapi mimi jamani? Mimi nimetoka safari zangu kwa nimetoka kwa rafiki zangu. Wewe unaleta habari za mtoto. Najulia wapi kwanza? Si ulikuwa naye hapa mwenyewe umekaa naye? Tusifike mbali sawa, na muhitaji mtoto. Fanya juu chini, namtaka mtoto. Sitaki ukofi na nyinyi. Bwana wewe usituchanganye hapa. Hiyo ilikuwa mara kwanza, sio sasa hivi. Sawa, utajua mwenyewe kama mtoto alienda wapi au wapi, hiyo shauri yako basi. Ai. Dada, vipi huyu mtoto umemchukua wewe? Wewe naye pamoja na ndugu yako. Mtoto mimi nimchukue nimpeleke wapi jamani? Sasa nimekuuliza tu, sasa hapa itakuwa kamchukua nani? Sijui. Alafu ujue dada, kitu ambacho huyu akielewi. Yule mtoto wa kichawi. Kile kitoto ni kiwizard. Unaona hasa hapa kimepotea, kamchukua nani hapa? Tuseme kuku ndo amchukue mtoto. Mtanielewa tu humu ndani. Msinielewa mimi, mtamuelewa nani? Mtajua wenyewe. Nilisema tokea mwanzo huyu mtoto akutupwa. Leo hayupo. Nipishani mimi enjoy na niuma sasa hivi nikali. Si kapika humu ndani, si ndo anatafuta mtoto wake. Huyu mtoto mbona kama ndo anayetafutwa? Au kutakuwa kuna mtu kamweka hapa? Kuna mtu wote kamwacha mtoto? Mbona kama hamna mtu? Sasa ngoja nimchukue nimpeleke kwa Kipalala. Tomasi. Na mwenyekiti. Nilimpa maagizo dada yako ili uje nyumbani. Naona kimya mpaka saa hizi. Ni kweli mwenyekiti. Dada alinifikishia hizo taarifa leo. Lakini sasa nilibanwa na kazi. Hivyo lakini nilipanga jioni nikimaliza kazi zangu nije nikuone mwenyekiti. Hilo halina shida. Sasa sikiza nikwambie ndugu yangu. Nimekuja kukupa tahadhari juu ya ujio wa mtoto. Maana nakumbuka mbali sana. Hapo mwanzo kulikuwa na mtoto anaitwa Azumba. Alikuja kwa staili hii. Sasa nahofia sana na alitupa shida sana katika kijiji chetu. Hivyo basi nazidi kukupa tahadhari. Tuachane kumfuatilia huyu mtoto. Na kwa vile kamchukua Kipalala, muache kabisa huyu mtoto. Sababu huyo Azumba alikuwa katika mikono ya Kipalala. Mwisho wa siku ikaleta shida katika kijiji chetu na mimi kutokuaminika katika wananchi wangu. Kwa hiyo acheni na hizi habari. Mimi mwenyekiti mwenyewe pia nimeachana nazo hizi habari. Sawa, mimi nimekuelewa mwenyekiti. Hata hivyo mimi baada ya kurudi masomoni nilizisikia hizo taarifa za huyo mtoto wa Zumba. Ila sikuzitia akilini sana kutokana zilikuwa zishapita hizo taarifa. Hivyo nikutoe hofu kuhusu hili jambo mwenyekiti. Mimi nitaachana nalo kama ulivyosema mwenyekiti. Ila nilikuwa na wazo moja mwenyekiti. Ndio. Hivi unaonaje kwamba hili swala ulilokuja kunambia mimi ukaitisha kikao hapa kijijini ili kila mwana kijiji akalijua hili swala?
Huo ni ushauri mzuri, nitaufanyia kazi. Na dadako Sizonje nilikutana naye akiwa amebeba mtoto, nikamuuliza huyo mtoto si ndio aliopotea? Akasema hapana, sio, ni mtoto wa dada yake, mtoto wa rafiki yake. Alimbeba mtoto? Yeah. Leo? Ndio. Alikwambia ni wa rafiki yake? Ni wa rafiki yake. Basi sawa mwenyekiti, mimi nashukuru kwa hizo taarifa. Vipi, kitafanyika nyumbani kwako au wapi? Tutajua hapo hapo endapo nikikutana na viongozi wenzangu. Okay. Na taarifa nitakupa. Basi sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa. Karibu sana mwenyekiti. Asante sana. Na kutakiwa uwe na jioni njema. Asante. Sasa dada, hivi toka lini umeanza kufanya mambo bila kunishirikisha? Mambo gani tena kaka jamani? Umefanya nini ulichokifanya ukijua? Mwenyekiti kaja hapa leo kanambia kila kitu, kwamba wewe ndio umemchukua mtoto anakuna naye unazula naye huko mitaani. Mambo gani ya rafiki yangu? Au umemchukua umempeleka wapi yule mtoto? Kweli kaka, mimi mtoto nimemchukua. Sikatai, ndio kweli nimemchukua na nimekutana na mwenyekiti njiani kanikuta na yule mtoto. Sasa umempeleka wapi yule mtoto? Kaka, nimemchukua nimempeleka kwa Kipalala. Ndio. Umempeleka kwa Kipalala? Ndio. Hivi unajielewa kweli dadangu? Unajielewa kweli? Sasa kule kwa Kipalala umeenda mwenyewe bila kuniambia. Vipi kama angekuzuru kule? Unawazaga nini sijui rafiki yangu? Mimi najua mtu tunaishi mimi na wewe ndo wakubwa wa kumuongoza yule mdogo wetu. Lakini na wewe rafiki yangu kuna muda unafanya mambo hata eleweki dadangu. Kwanza ushukuru Mungu nimerudi salama dada yako. Ningemkuta yule mzee kingenilamba dada yako. Unaona sasa mambo yako alivyokuwa ajabu. Haya hapo ulivyomwacha umemwachia nani na unaona Kipalala hujamkuta. Akizulika yule mtoto. Jali kaka, hawezi kuzulika. Mambo gani rafiki yangu? Mdogo wako yupo kwanza ndani? Sawa bwana, mimi ngoja nikafanya taarifa zangu kwanza. Nataka niende zangu dukani kule. Ila wewe mwenyekiti jamani, ana atakaba. Yaani siri tu imemshindwa. Yaani tunaishi na wenyekiti wa Mbeya hapa mtaani. Sio koje yani. Nisikilize dada, nisikilize. Samahani dadangu, samahani. Unavyoniona hapa sijabale wala sina mtoto hata huyo mmoja. Kwa hiyo nimekuja hapa dadangu, samahani. Ile kazi ulionipa siiwezi, yani siiwezi, nakwambia siiwezi, nimeishindwa. Siiwezi kazi yako. Kazi ya kumuoa mtoto imenishinda dadangu, utanisamee bure. Sasa nisikilize. Kwani imekuwaje? Unavyoniona hapa sasa hivi baada ya kuachana na wewe pale, nimekutana na yule mtoto njiani. Nataka nimshike tu hivi kimeayuka hivi pap. Nageuka sikioni. Nikakimbia mbio, nimefika sehemu nimekaa kwenye muembe hivi. Nakuta kiko pembeni yangu hapa. Nataka yani kiko pembeni yangu nikakimbia tena mbio ndo nakuja mpaka hapo unavyoniona. Kwa hiyo dadangu samahani utanisamee ile kazi ulionipa mie siiwezi, ataniua mimi yule mtoto. Siiwezi hiyo kazi. Dada samahani.
Samahani dadangu, mimi naenda. Hiyo kazi yako hapana. Hapa. Sagara. Jamani. Unaweka mshindo ule mtoto. Mbona haya mambo mazito jamani? Natafuta balaa mimi Jakini. Lakini sikomi. Bado kabisa sijakoma. Mpaka nijue mwisho.